Karibuni tena katika chaneli yangu. Leo tutapika ndizi za kukaanga. Ndizi hizi tutazikata katika aina 3 tofauti. Ndizi nilizotumia ni ndizi 3 za mkono wa tembo. Pia unaweza kutumia ndizi mzuzu. Karibuni sana kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo wa video hii hadi mwisho. Kama mnavyoona ndizi zetu zipo tayari, kwa hiyo tutaziondoa katika mafuta.
Asanteni sana kwa kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo wa video hii hadi mwisho. Kama wewe ni mgeni kwenye chaneli yangu, usisahau kubonyeza subscribe, usisahau kulike video hii, pia usisahau kushare. Asanteni sana na karibuni kuangalia video nyingine katika chaneli yangu.